Haya basi, wanasema fahali wawili hawakai zizi moja. Abati alipotoa freestyle yake siku moja iliyopita, amekuwa akiongelelewa sana mitandaoni jamani, na imekuwa ni oh, Bahati did this, Bahati did that. Inasemekana kwamba kuna album alikuwa anakuja ku drop na alifanya makosa. Sijui kama ni makosa, lakini he made a move on Nadia Mukami na akamwambia Nadia kama anaweza mshirikisha katika album yake. Tazama Nadia Mukami alivyomjibu. Haya, Bahati alikwenda kwa caption lenye suti: can you be part of my album? Unafahamu kwanza hapo awali Bahati alikuwa ametuambia kuna album analeta, sio? But Nadia Mukami ni nani? Alikuja kiwaziwazi, yani kiutiuti, yani live na akamwambia I charge $100,000 per collab. Ina maana yake pale ana charge shilingi milioni 10 pesa taslimu za Kenya. Wakenya wameketi, wametia macho, wanangoja kuona je Bahati atafika bei ama vipi? Hatujaambiwa ni lini atakuwa kidrop the album official date, but bado tuko tunangoja. Zidi kuona Yonga News Live, tutaendelea kukujuza mengi, and remember to press the subscribe button. Ama vipi? Ooh.